menji na hana mrikawe na madhambi menji wa mrodo wa kairibu wa yeju ukaya njemroni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huambiwa na Surati Qaf aya 18 ya kaya ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwenyezi Mungu huambiwa aya hii ni ukarenge hadhari wa jumla kalima ikaona rongo wao au kama yalfidhu min qawlin manda mkatime mrongozi tuka yote ya rongo wao illa ladayhi raqibun atid. Itondo ukaya ngapo malaika maili emzima wanziho hazihifadhi imzima hazishuhudi ya hujumu hizo haina nongo wahamba ranjema rambi rabetizi na sopetizi ngazanzi wao ngazanzi wao ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid manda mkatina mrunguzi ya kurungu wa waitondo kaya ngabu malaika maili imzima nguanziho imzima ngushuhudi ya hujumu hizanziho wajewa kema zahidi ya hawa enzihu ya kiyama. Usikwika wa Mwenyezi Mungu haramia na masura tilkafi aya mengumine na shenda ya ukaya. Mwandamu wa imutuka na ukahiri. Mali hatha alkitabi. La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wawajadu ma amilu hadira. Wala yadulimu rabbuka ahada. Mwandamu wakatika unayetuka unipale bukulaha hezi huya kiyama. Bahi wakati yetuku hangalini ya mtuku pasuka ya hata zebetizi ya kawizamba zanziwa. Nasijuko mtu samu. Izepetizi. Bumzaha. Wala nungu watiti ya kawona kazi ya nungu za mafiti. Zanziwa. Tideze mkuu. Mwatiti. Bada bada hasumwe zantiti hatazi. Mheza na jifiri. Hajaka wa mparasuka hatazi mkuu. Hatazi mkuu. Ngabu aya ya khatwa riluha mwe Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambi ya harimamu. سورة البقرة وكالوامي سورة البقرة نيزم ومكاهري ولله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ينزلك يا سيبتوش نيزم ومكاهري وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله إكم بنوا هاو كم جابنوا زينا وزينا مولوني هانيو نيزم ومكاهري حسابوني هزو yu aya nziro yifasirabu nuka ikaho azimi ya rungu ombi Mwenyezi Mungu ndio hisabu he heni ya gira kujafanya dotuka hanzimia wanzimia umane ndemo na nyuho ngo hisabula wanzimia urende na ngo hisabula wanzimia ndo ringi mwana wanu kujenda mutu ngo hisabula yu aya nziro wotuka wanzimia ya rungu ombi ngo hisabula hizo reka huvenua reka kukesi venua reka uzitowa, reka kujazitowa. Wakati aya inu ya siha, ya masohaba pia wa shemeza mkodo mkodo. Mba kwa mtu, Mwenyezi Mungu ya leo sisa aya, shayada ya wo ngyo nziro buwasi juu. Ngyo nziro buwasi juu. Hakasi wanidamu. Mdugo hanzimi ya nungu ombi haka kafanya. Shata zinuziki ya ukareka mbu hanzimi ya nungu ombi. Ngo hisabula, ngyo nziro, abo hisabu ngyo nziro. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kausisi zi aya za dunga yabo. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhta'na. Mwenyezi Mungu sirenge ukazo kosa, heni rafanya nayo watina kusudi. Haina nia razimi ya nasikar nia yao bisha karja kusudi yokari. Rizifanya. Mwenyezi Mungu wakati kubali. Sina humrenga ni kazo kosa. Mwenyezi Mungu akawasami. Yali sami yali khafifi shehe kubali. Bahinga rambira wa hena mnani ukamanda. Yezi huyakia mawakati kao. Huyajuka mgalini magulebu kula. Haparisa ukayema kusamati tino na nungo petizi ya kawamba. Haukajumkini haukati mahalani. Huoro mruha biriba la hula. Sekali ima ukawulati kaminaye. Nrabu hili tusele tengwe. Tengba. Naziloha mnyezi mungu lata mbiziro. Haukangu waziwa ukabala wewe hu. Nasibisha utuhumumri. Sila utuhumanziro. Ila ubi yule mwamilangu mwengomindane dunia ni kujale mwanguanzodo wale mwetsi huyake mwamundwa jahannama. Hele kalima repetizi wale tuwalila. Yukatori. Ya mbrika wa hakana mila po mingi hile wakati wallahi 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 wallahi. Ya zila waza hazi lazo tipi ya kazi wazo wa mnye zingu. Yukale mekosa. Hula api wakati na ufani na kukuki petizi. Hei wazi wawo. Bahi wakati ya kuhangali ya persuka ya. Zenongo ikaono ya kauzirenga kazo peti zino na makosa watiti pia ngobada
kabati mbango wetu kayonzi sio almwele kukulahe mujoka bali hata ya sote ya juzi samuka mali hadha alkitab la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa mali hadha alkitab ashinu shiwendi ayu bukwidi kama istifhamu taajubi inyo suala ya mastaajabu mustaajabi hona shiwa shinu dobiye mbo kishindafanya shiyo ambwe shosha shira shisofi hashi kamiliha kajaiwa za marongo yetu kayonzi hata birgwi kabati fundi wuna kabati bahe shiyo shasofiha zozi iliba esha mwanudi ya Qur'an esha bili deshiyo shahaho shahinti huya kiyama shoshi sofi kutzena ujo ufane suno kayamu yezi parisa rankura titi bali hata ngujikondata wawe ngujukabusoto bi mali hadha alkitab eshi shuendri njepa unashuji shushi la yugadiru swagira wala kabira shuweka wakashijara mzi mnarungu mzi nzi kujoga mkuu ila ahsaha isodo kaishi thibitisha shanziha mgumwa mukaya wawajadu maamilu hadhira wa parisa haina rongo ikaondo wafanya duniani wa wajadu maamilu hadhira wa parisa haina rongo wafanya duniani ukaihudhurishi wa mwema buku yao sabuza rongo ikaondo wa bandaya ambao mwema zifanyao sabo katika ndo wa bandaya yauma tubla sarair ngomba yeshede usiku ikaweze secret pia ndozijoka uhezi wazibenulo Tweshele ranzi, wakati kwa mnyezi mungu ya juko wambie arudhi ya uka ya rongo wa utete wa mbeze nunguweka uweza jirisiwa hojume arudhi. Iza zulzilati l-arudhi zilzalaha, wa akhrajati l-arudhi afqalaha, wa kala l-insanu malaha, yauma idhin tuhadithu akhbaraha. Mwamba uka, iza zulzilati l-arudhi zilzalaha. Hamba, iza zulzilati l-arudhi zilzalaha. Wakati ardhi joka urindisi wa umrindisi wa hao kumusiso ni maidunia wa akhrajati al-ardhi athqalaha ya ardhi nge joka utowa mizigo midziro ya hao ni wanadamu ni mabinda ni mali ya kaya ya ziwa mi ardhi nge joka urafiso pia hezo boju wa kala al-insanu malaha wani wakati mwandamu ya joka amba ukaya malaha yebale ardhi nwire ende Ibaneza zilindi Ibaneza jilindi Yawma idhin Tuhadithu akhbaraha Wanda usiku ikawa ya ardhi nga ijoko uhamba Haina nungu ikawa ndo za jirisiwa Ujumai ardhi yu Akhbaraha leze khabari za hii ardhi Gijoko uhamba Yawka muhamadi fulani Na sayidi hafanya jau Terika adhana nungu kada hujumai dingulaha Ugumye zimu Yundi ardhi Ebo mwajibu mwanadamu hujumaza nuwika unu wazifanya duniani Ujikiri yao ya ukaya huzidi waza Ngarambila wehe na mnainu maisilamu watukufu Ya ukangebidi yuri hifadhi Zendi meza hatu neze hanywa za hatu Rirenti horo nguo wala urende ya nanai yebaina ya hatu Baurende ambika zinyeshi Mnyezi mungu jo hupinise duniani na akhira Waka mwanamushe Halma hadithi kaura wahu tirmidhi Yaka ujulihani hauka haka mra mnyezi mungu. Mwana mshikao, emitana haka jumatumu. Emasihu haka jumaswala za masihu. Ya roho na mungu kamati hujumamu. Tumuza suna haka nizo, kudomba za farudhi. Swala za farudhi haka nizo, kudomba. Swala za suna, haka mra mnyezi mungu. Haka ujulihani haya ukaya harma ibada kajaka nasha. Bahema sahaba wakamvumu wa mwana mshe wa Rasulullah Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yake mwana mshe wa mzingara dini wa ma illa hamba ye shaylo le mwana mshe wa ibwa mtume no wonzi mabe. Ye shaya hahe doka ya tuudhi jiranaha tuudhi jiranaha bilisaniha. Ye shaika ono ya doni yo ye kala wa utabishe majirani wahahe holime wahahe. Mwanamshi kwa ya kala wa hamkana yebaina haheni majirani yendesha kaniyo ikada dini ya Yesu alangu zingao ikabiwa ni vini yetu mungu zingao usaidia ya usaidia kabasi ibada tu ato sifuaniyo shaye mbaasha ya luni yoo dairinu ulime
كفري بلدوان يديش كني بهم تومي صلى الله عليه وسلم ابو يبيلو حديثه هم انا مشو ام في النار ام انا مشو من جنبك ام بكني الله الله يتمك كانك كان يزي صلى زاهي يزون جوك سبب يا غفر لي ولكسلها هاوزتم يفنياو هاوي عباده يفنياو ام بل لا حسبك دوليم هو منياو هبي يا هز عباده زاهي كم من جهنم idan izozo tipia maislamu watukufunga nzora mbiro hii hadithi ya mtume ifasiriwe hadithi ya bukaya almuslim man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi mdu islamu wasibuzi duwaika we maislamu wa hifadhiha houli mewahahe no mhono ahahe duwaka wa salimi hanae ya ukakar japaro mwishia ya ukaya haparo ea mu hau hangana na mu hau hauwa mu hau harangunai ule muislamu wasibuzi ni muislamu wazana bwa pewa alimu muislamu de mrika au muislamu ngwa mrendo osema hasabu ya kangwa rele yao ya sharisha hahe subhanallah ngwao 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 ngwa pewa wenga ni mrongozo hauturele sharisha hahe tulokanga matiji wani mrongozo a ngali mrendo osema ngali mdali farma shuhuri yangu hauturele sharisha tulokanga jibori mdalike barika nje mdalike mu dorsa jari ani aibishe yani vumbwe na hii mrongowe na mimi twaza ni mlalike yode hango ila wode muislamu wapeu wangu wao utukufu wangu mada wao ngarambilo uli mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yukaya narike wangu wa ujihifa uvize hanwa zatu ba mtume alayhi salatu wa salamu hamadi namna natendeza haronde isa yukaya harenge voma ni garanti Imrika uri ya jihifadhi ulimewaha heunu ya ukakaturo nguanai katomba nrago katukalia ulimewaha kouti ajaliweha he mtumeha mrenga garanti ya ukangujo mtambepo ni nsibu ya kiyama maizilamu watukufu mnyezi mgungu rambiyo harumazi ayazini ukaya itarakawnehu bialisinatikum esherezizo wakatika unu mwaka uziranga heze ndi mezahanyu watakuluna biafuahikum mwaka uzirungua heze hanywa zahanyu maalaisa lakumbihi ilmu runguika waka mjaka na ujizi wa hazo watahsabuna huu hayinan mwaka udhalukazo nyangu wa huwa inda Allahi azimu nizuha mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala izo rungu mfuu walawla idh samiatumuhu kultum ma yakunu lana an natakallama bihada subhanak هذا بهتان عظيم يعيدكم الله ان تعودوا لمثله ابدا ان كنتم مؤمنين ميزي مغونغو رامبيو هرم ايا 16 يبقى ولولا انغي ولولا اذ سمعتموه انغو كاتيكا رومازيشيا قلتم ماذا يوكايا ما يكون لنا ان نتكلم بهذا سيسوفا يستحيكي سيزي يوكاري رونغو وينغو حمادا زينو مسكين مسكين Engo kati mwazishi ya ukaimru mshawa mtu mehafanya zina Mwaba kasha Zini tinungo za stahiki ya ukaimba ziroha buhanga juu hangu mimi Sinau zirongo wa mimi Hili ni mdana mzora bidwa Eka huisha nungo mwana nyuhungu waibishiwa Mwaba kasha Mtu aminikeze nungo izo ena mna za jiri Wala mimi miti mbuwa uzitoa hawe nzambe Hili sifa ya mbu islamu wa sibuzi Ama mbu munafiki mbu islamu za haa Yo uzire ngazi tendea Hapara wangu kutawaishie za jiri. Wende namna hiyo. Shambu mu'mini tida namna hiyo. Mgunguri ni kwa namna yuri adabisha. Hawkaraba surati nuru hajayari adabisha. Adabisha umujtama isosi ita kisilamu. Namna jabiliru rungowi. Namna jabiliru kai. Mgunga buka walawla enge maskini maskini. Harfu tahadhidh. Nge tuwa pupa. Ibu sami'tumuhu kati mwazishia. Kultu mwabawka ma yakunu lana an natakallama bihada. Tisifa yastahiki ya ukarirongo wenu ujazinu. Subhanak. Hurahatiha nasifa nyubungufu wa mnye yazimu subhanahu wa ta'ala. Likalima lina subhanaka litaajub. Ani wabika subhanallah. Subhanallah. Bifasili hapa. Ingebu mwazishia wabaka inti sifa biliri zirongowe. Subhanallah. Subhanallah. Hada buhtanu na adim. Zinra abweza benuha. Hii mnyezi mga mzuru nguwe. Ika huisha mwenye hungu waibishiwa. Huisha nungu ikawo kajaringa nana. Na mbu islamu. Mbabo ka zinti nungu za staikin zuru nguwe. Subhanallah, subhanallah. Hada buhtaru na azim. Zinra kwa zabenuha. Ina mna bigimri ya mi. Hii mnyezi mga mzuru nguwe.
بعد أبو آية كمان فكر مهوا مكايا يعيدكم الله أن تعودوا لمثله أبدا Mwenyezi Mungu ngumaidhioni bo maislamu wasibuzi ya ukajazenu mtizireje marasaya in kuntum mu'minin ikakweli mu'minin Mwenyezi Mungu wa imani yasibuzi aquli qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa ma kana min tawfiqin fa min Allah ta'ala wahda wa ma kana min khata'in aw nisyan fa minni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu minhu bara'a mawli insha Allah ta'ala garjumjia mazaizo insha Allah ta'ala garboi maswala fa wakati Sikaanza kwa zifundi njue mana ngarambiwa ukaya ngelagumu mdware mdowaza mdozema Lewe ukirimba baza mwana hajala wananamza zahe mwana Haturupe mwanaola katumfikiri masimu katumfikiri mtana katutuwa na mne mwana yula heshiyo Mwanaolendata mnyezi mungu hamruma malaika hawanguha hasomu Nyezi mungu mbaze nema zilogo harume haru. Shema na ulawa kati nyezi mungu mbulaze nema zila mbaba hanza ya rejei. Ya jia profite zema de zila. Hawia jitengeleze ne mwana e mwanangu mtrao. Hawia mwanangu yishilo zila mbaba afana katu wanazi zo jema ukale wende ya rengezi mariza hae. Ya luru milamdu ya kola di mwamangali jana atu mwangalia. E mwana unge harumadara jahindini bada mwanambia ukana renoa riza njema. Ne mwana leo. Gujo kamba bawi ranzuti tini ahira zo kati ndanzi ya lohar meha amili matalani Mbaba ya zahe kadati paru tafikare mwana ula shalo bade mwana ngena mana mbaba mku mtsengeleo Ili ya jaundezila nema zahe mwana E mwana ngena hakia mwangalie Hauka kaja mwangalia ngena mzomzi wa uwa Waka mwana Hidu hamtu wa sallallahu alayhi wa alihi wa sallama haka ushita kimbaba hae Haka ushita kimbaba hae ya kumbaba hingi kumahumrenga ya emalia Bangso ngenge mali ukatafanya hazi mfudo janda ngenge mali kwa mtu. Hamana ukaya hakabona ukaka gestike mali ile mbahia yirenge kwenye vya situmola daha. Bana bana mtume sallallahu alayhi wa sallam amwambia ukaya anta wa maluka li abik. Rawe remali yahu yembada. Rawe remali yumiliki yembaka. Ekamba baka jangalie mwana lukosa zero hamnya zimu subhanahu wa ta'ala batina shaka. Haukaya bomotika javukisha ye mwana nomru wa jahannam. Walaka jajivukisha nomru wa jahannam. Nefasiri ya hangari ya mwana tihumta shioni. Nefasiri ya hangari ya mwana tihumta likoli. Nefasiri ya hangari ya mwana tihumvaza nguu. Nefasiri ya hangari ya mwana tihumlika mbengiru yale. Nefasiri ya hangari ya mwana hini. Nefasiri ya hangari ya mwana nukaya nganza wa heze rongo zahe pia zahu hayatu zikingi ya bumbaba. Kaina ukifia ya ukahu mtashiwani ya kabu mwagalia. Eka hukambia kilu wa shiwani mbuto soa mabusu tipi ya tukari soa mwakapa tula shiwani. Shahukambia soa mendawe kaya ya tula shiwani humbunti za baada ya baada ya tualie. Eka hajaa ngu mtuonde wakaingu tualia wakati tualia. Hukayati ya ulatulaliku walia hunde maesha Kisuto shiza Nganzo ekema na kasuto alia utahembeji ya mtu alize Yule fasiri ya malezi Rehanti ya ukai malezi ya hatuno wana Ya tokanti harumwana ukai ya walukwa mbahiru wale Ya uti malezi Yule fumbu zima harumwa fumbu kumela ya malezi Yule fumbu zima Shabule la mwana angigwa mweze kiani buzoti pia Ekahu mtashioni jena uhumbungi ya ukayata ya kemnashoni wasibuzi yuli fadionesa ukahu humbungi ze malezi. Ekasu wasuri daraja ukaya kuja soma ya ushida umsomese taha ya soma ya jia mtualize neo ya shida ya rivaru wa umsomo. Ya hunde malezi. Ya malezi nga njewa halimwe mafazi. Ya uke mwana ya hunde mbunje mayavayo. Nga njewa halimwe shahula ya hunde mbayu njema isu haa ya juka njema. Yupi ya njewa halimwe malezi. Ni edukasyon. Ya kanitopi ya njema, kumportema njema, ya vungulano. Izozo zipia, ekamba abahazi neglije ujo himiswa huomdo mzima. Hauka yu hazi ya bidiu. Ikea hao. Ya bidike uifanya. Lewe ekema na haju hakulu shari, shena wa mayado. Ya mbaba na mzazi, la shaka. Sama ya mzoni misifati mtashioni, zonrabo. Kumtashioni bada hao. Ya humdu nziza. Uwakati ya kamashashini. Kumbundi zenzi ya njema mbaka zinuzo urelo, zinuka zilendwa. Nalijirongo wazi wanalo hunu. Mwelumare mwazi pia.
mwana urongo hamamaha mtsini mwamaha kume na mili urongo zumtata hene mna zao mdage sahali mwana imba baka tushirata ya mregle maha kume na mili yukatari elanga jwa hili nga jwa ya ukayarangude maha eseta ya hae hunegrije tarubi ya malezi edukasyon haukarangule soka ya malezi nga jwa lisa rangu hampani alimu awladakum lissola lisabari na msomese wana hanyedini hema hamfukare mahamfukare nganzuka mwana haisa nguza hili nguzi juo ngabu wana wakomori walua hunu watuhuni hema balaziyo nungu watu titi inga mfikiro kama maulu wa mamanda waweka wa juha ya ukaya nguanzu nguwa bihawa wa wazaya nganzuka wazia zondago todangu wazio sila wakopishi wa huwe imani ngeo na kono parisa imani hauka imani na edukasyo ya kiislamu mbi parisa para shio na shioni kwa kia parisa sisi ya mara matukio subuti ya rongoza na ya wa mzaya ndabu ya ukaya ngasina mwati ya unusu haumba tere ya imani hawa wala tuwa mabaraziyo nabuka kazi rendwa muka rongo ina mnayu shawana hamanda waweka waratu ina mnayu nangwa walikoli chaka tutosha hauka za likoli zilo hulu kasi tuso mesa malezi mema shendo ukaya ngesu mesa utela kreda ufanya hazi shama lezi kabati na malezi yufunguku innama buithu li utammima makarima al-akhlaqi mtume sallallahu alayhi wa sallam aliha hamba tibea wale objektifu naka ubea wa njenti mize malezi ya edukasyon ibanda kubewa tika ubewa hai malezi akmalu lmu'minina imana na ahsanuhum khuluqa ya mbi islamu ya kamiliha imani ya mwenza edukasyon jema lalu ya manki sisi rloni yonga sina manki ya edukasyon ya peri ne khatari ni wakati yuka ya mbaba maudu nguanzi mwanaho ya hutari mwanaho ya hongalili na wewe kuja mdunti za malezi mema na ngudu hawa ni hunu wallahi ke mwana humdunti za malezi mema ngudu juha nayo hau kama nshabba ala shayi nshabba fihi ya mdu ya la sheha juma rungo onje maito juha nizo yoni namna iyo eka humdunti za rungu juhe namna iyo eke mwana ya sahabarihi wala katuta jia edukasyon zonrago mwana maha kume na minane uka tuta jamalezi ya wasa zisa nguta jombele kwa uponsei shemalezi doktotoni wakuli rabbi rahamuhuma kama rabbayani sagira nrehemle wanzaya hamali namna walela muna kamoto sagira idhan kama zonde jaina mewkaya ekaizu mbaba hane glijenu kwa hamali zonde dhambi ziru hamye zingu subhanahu wa ta'ala na haina zigo humu rezonu ya zonke wa hazitumu hazi lale hazi ta shau pare wa hema na ni haki ha hena mbaba yuno wa yasa te e kam baba ha hure nai kutula ji mishoka umde ni nai e ngono mdu islamu na ji hure nai so moka umde nai kutoba mbaba ha umtaje bo mwana bai kwatiji humde de rongo indini usumde de zema heda haripia kai jajo kasawanansa ya fumu ya ya fumu mabana mtazi kwa parasezi na ladiza hawa kwenye mshina kabazi mshina alibeza nje mazama baba hawa mtazi idhan ya boho kale wa mbaba mbuta ngure jeyo hosu ni mwana wakati yalo ondo yaleze zemaliza hae mwana izo maliza hae eka hali kabata tamba mba utiro nizozo ntipi ya eka mbaba mweza ankili izo pia zumfanila hazi ya ukaya yungu onoba natule na tami nilwe maria hae kukiomenge tika tilele wa mjifakari hae Allahu ta'ala a'lam shamu imwana katina haku wakati tuka yolo Misole la mbilo baano urambia ukaya armwe Qur'ani misuafu ya hale labonu kutuwa zilo zikazwa mwema kifu uende au ziye ni misuafu lelo kabu yabo katsilunga mwendo njawona la na nikutwa zila msohende apo nga mina ngwindi ali nje zwe ula mala na bansi uka kazitsi msuafu lelo kabu njawona sa kimsa falo kabati shando kaya nguru hamada unu nga vozili yo nga mozitiyo unuru ban nga vozili yo nga vozi zitiyo bimana kaya msuafu veri ula nguona bas alafusha upande wa kaya ikabasati kazanga mwendo bani ya tajwidi yo farudhi kwa msuma kitajwidi yo farudhi hamwe mbi yasume tajwidi ikaisa usume tajwidi namna ya usume Qur'an bana biduka azi bana biduka azi namna biduvu ro bana bidu utivure ya mungu ya wajibu kwa wewe juu ya kauso uisome hauke Qur'an isisi wa heta ni tajwidi hayo waratili Qur'an tartila isome Qur'an kitajwidi idhan husume Qur'an kitajwidi yo wajibu hamwe mbi yasume
yetajwidi amma yemuzujwa kabati hatamba mbauziro wakati toka yansi wallahu ta'ala ala ni swala langu nilibaki wanu wanu wakati kauni huruni sabanu kahine mwana ni kaulilo ni malezi wa mtenezalo halafu kama ndia ni kumbele malezi mema yuju hanayo na mika mkanu wana wararu wani walati wabailia nga kuhusomo nga kuhususoma halafu ene ilo ni ula mwana ya soma na elana mnika ula atusoma ni atusoma yuma zima ibala babiri umavu malezi ya mbaba hamzaze yo kestio ya hala na kautani juwa ni upande huo hawakati kauli ujeleza wangu kabula uleonga mwanadamu wa veho ukalelo humbioka usome ni utimbiwa nsisome na sonti pia rendo shionisha njakula na nebahati na soma na chinadisha nime hata alafuani upande huo ndo na kanza nijue enamna hindi ya nuhusoni mwambaba yulona wana ikaunga kwa ya hundana nebahati ya soma ne malezi wanikiwa yomazima ngabo ya henda hata wawasili enda yafanya nungoza tulavimu na la malezi ya nikiwa ni mbaba nula mzaze tindao Nesola la bili la hangu lija upande umu, la mfundi nzima na muzi ya nabia wakaani lehurongu kado kusundi ya kango swali, wasoma tabbati ya da abi la habi. Yone maswala hangu na kanza nijua ni husuwa zempa deizo zonsikwezi. Harmo panu wahu wana ya ukaya tiza wana, ngabu ya soma, ngabu ya tu. Ya tusoma ni malezi na kawalika uwaili ya kamalezi mazima. Ya po zilinga zijao je ya ukaya. Zilinga zijao je ya ukaya wei hasoma wei kajasoma. Bana wei la wamanga mjungendri huayu harumwe ya tusoma. Lejawabu ukaya lazima ya ukaya ila wamanga ujukuri huayu. Kabasi nami. Haukaya kaisuto shiza. Wano o wanaika ondo wazaya kwa jaja namna nzima. Zesifaza hao zoti sawa. Siheri za hao zoti sawa, bali hata warabu hudone sa ukaya, ima ya mwandamu yoti sawa, ya wate zaankiri za hao wanadamu yoti sawa. Hizo, ngabu mwandamu ikawa eka humbongo za kado nzima yohishia. Ngabu weka umpaka humbongo za kado kume hao kado nsano nge ya jia, yohishia. Na upi ya wanahamu. Mbuta usa mwana mwema, tabia, usa mwana mwii, tabia. Zwa humkenishi. Shaliyoti fasiri ya ukaya weka umbe ya juha guguru, ya ukaya haru mneglish bari ya guguru mbungu zata katuishi ya yoti fasiri ya ukaya weka unu ya juhatwa ya ukaya mbuchu baka hawei wengu nishi liyo kwanza ya ukaya weka unu ya mbishi ha guguru ya ukaya tuka jola la ngebide ufanyeza hao sori mwayo wakatira kama shashini labo doktori yopara abdaraufu abduhu umar washikoni hadusu mesoma hali bahi hakana mbongozi wa hae hadurambia. Hadurambia ukairi. Hadurambia ukaya na mwangalie namna wanaziwani wajuma premier. Namna ikawa wajuma premier. Wanangu watungo ulesha ulamdao. Watungo sume swaziru zizima. Ise nungu pia ufanyili wao muhangili zutika pia mtu ufanyili wa zabari niye nyutu wa madao. Hadurambia hii namna hii. Baada baada hali hadurambia mbongozi wa ukairi. Habu ukaya lewo ikangu wanzu ukeje premier. Ngebiluka ni mtola. Nado kahiri, nganzo ujijue isha ito shaha. Nganzo ujijue isha ito shaha. Eka premieha katuka, eka ya aya yinukulu huwa Allahu ahad. Eka hasu mkadon zima yetu wa hifadhi. Wewe mpaka usu mkadon zanu ngewa hifadhi. Ya boso mazen zanu zila u hifadhi. Ya somen zima ilabahe ya hifadhi. Eka mjani mwekzamee, fundi hama na manzihekulu huwa Allahu. Ya mtu manzihekulu huwa Allahu la renge disi, manzihekulu huwa Allahu la renge disi. Harumwe fei, hini mgu harange disi. Na hali ya ukawola, hatoni ya kalon zima. Zikanti, wehu toni ya kalon mtsanu, ngeza kukahanti. Shaina tija ya kanzima. Ida nga mandu ndaji indahu, nga mandu ndaji ukaiye mwanaika waika humru nguza kalon zima. E malezi, ngudunge malezi. Mwaika umpaka humru nguza kalon kume, ya wajuku dunge malezi, humru nguzeze kalon kume, leo umwasuli shaharumwe nzia. Shafutu humru nguza kalon zima, hau kalon mbili wambe kabahi, ya kukahije. Mbaba hii mahakume na mili yae, lindia mahakume na mina yae, zotuka ufanya. Na hali ya ukaika kujaremu wanaye umashashini hae, mbuparise mavuna mema. Itani, zozo mfipia nganzulatu ukaya heni heli tuka yonzi, ya malezi ngebidio mbria ya zingare ulu umashashini. Hakuwa umashashini ulu wakatika wekamba ziya mbuto ziya. Kabuzi hati hata hawasulidela jajuu, wala mbuka negliji mnaduku mtiti,
Emo nafanya nani? Mkaneglige. Bayi kwa ye kwezi. Mkaneglige. Ekale umzoeza ukaya ekaha umbuzi kwa ye afanya kwezi. Utaku mwaka katika jafanya mkaneglige. Mwaka katika jafanya kwezi. Ya juhe niyo. Haukaya ekaha neglige bala. Mwesa harange meno mwa ukibri. Gena kibri. Mwujo ufanyili ya mwika ungu onuka ye kaka jafanya mwuzi mzingane mashishiyo. Shemro jena kana ufanya. Awesa parasa kibri. Ekaha kwa mwujo hanu takabari fuula. Idan haufuwezi kwa zangu nesesu ana iyo ukaya kabati namna ya ukaya mruya samhiluwa. Amba ya hadisi ya ukaya iyo husu matabati ya ukaya ngaubangi mafunza wakaya mratu so metabati. Wangu wangona hii. Wangona hii. Haukaya harme Qur'ani. Ngabu. Ayatu muhkama. Na ayatu mutashabiha. Ngabu ayaka wa mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala hazanziha hazitibitisha ya ukaya izulio ya abu nganduzi somu. Nganduzi zisomu. Na mnyezi mungu hape hatabati ya ukaje ya somo. Ya mweka fundabe ukaya mbretu yosu matabati bahari mvumbuwe. Ya mwanyemba ba wa mtume ya mwamba na ya mnyezi mungu hape kubeha ya somo. Ya fundungu ya mbukaya tisomo. La tibina mungu. Hapa mba na ya. Ya khatuari deka mungu somo tabati. Hani ya ukayiri. Hani ya unesewano ya ukaya. Ukejuwana fiki. Mbaba mtume tuwa yende. Ikangwa somo tabati hama shokozo ya mtume ya ukiendu zahe tuwe ndu kukamroni ya boka tiyo hurenge sufa ya kinafiki ya mungu haram. Shaho somo tabati nyezi mungu waende ya beha ya jena somo ya uho somo mungu unu ajiri. Wena watafu mwa firao na mwekul alimungu unu ajiri. Mwa firao na natiko jurami. Wallah ta'ala. Wawe. Mwa firao na mwilo ama amara ya mzali. Anjali zombari, silula mbrumushe, ani tikangazija tipasia tijamu, tiparsa mbrumushe mungjini, simloora, mbrumushe mswalihia, unio kute mungu mtoi, enshi maha, zija zombazo nalule hea hada. Zangu, sokunta zaha mungu na duka, mbrumushe tiloi, mbrumushe falkiada, zategu niko nzambi, mbu nidunge mbrumusha hangu, yanumerado, Le diabu hilo ngabo mlevi mjufumuo ya jamabinguni. Alafu hatuwele jawabu hilo. Uwepa jamabinguni, harambi ya yukaya, mtazaha ngu, ranza, rakajanza, tumweze na dizaha. Mtu fumule kuhamba, hamba ukahiri, mdezangu, ranza, rakajanza, tihumbeze la dizahe, wanguwa muzisa. Ya ukaya namna jiwa humbeze la dizahe. Hamba kwa ndabu ya ukaya radhi, izo wanda mwa yeyozi humrahe zikendwa, sheka zihumraha makarima, radhine zikendwa. Na mdezangu na mdo siku na baliri zimbu mishihata jela wa duniani, kabana mbaha zimba uru mwana tufanya mdezangu. Ya mtu taraji ya nambi ukaya si ubaradi aunja ubaradi zoti zirenge. Mwono, mtu fumuwa kamili ya unesahi na mnani. Halafu, haupimi zi wajumwizo, ama mtu nese ukaya, mzaje zaradizahe zo muhimu haruma mwana. La shaka. Shanga anzoe radhi inu ikia mwetu aya mungu. Shaya kaya radhi inu kiyo haruma rungu za ukango mungu wa asumye zimungu la toata almakhluki fi maasiyati lkhariq. يكاي جوزي وكوتعيه ومبا وعشيه ومبا وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تتعهما وصاحبهما في الدنيا معروفة إكوا وزميزا وكوالي كممنا منه وتوتعيها الميزو باهي وصاحبهما في الدنيا معروفة بنقال أنه الميزو رجيناه الدنياني هنجي مزيجوناني هاو إذن جيزو وكتوبي لمتعي Nekaku jamtoa ya munga weha lumaze radhi za mnyezi mungu na wuku jakosa radhi ya lumaze radhi za mdazahu. Bayi kwa mbakati humuradhi zonabu kinyume umeze radhi za mdaze haukahu fanyahi za radhi za mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Idhali kabati namna yuka mdaze hama ahirama na ilu ya ukaya haru utoa mdaze ya ukawendewa hezi ya mdumisha waho wana hao ya mdaze waho wana hao mdumisha hao ulole mbojina hasalabu ya ukaya mdaze hama ya namna uzuhuma radhi idha radhi zuka zina uvaridu wa marungu tuka yonzi wallahu ta'ala a'la. Sekarang jom mai ada. Nasi karena mandul bahang, alafuan mandul se, mandul bahang wajah aku, alafuan menjadi nama mandul saya kata jadi dan, alafuan umi amlo, alafuan itu jangan nama si kau nololah,
Alors, moi, deux heures, il me dit, ça. Mais là, ça m'a mis au cas deux heures.